nimekuuliza umenijibu kwamba hakuna kitu ambacho nakosa hapa ndani. Unaniambiaje mimi nadharau? Yaani mimi naongea na wewe hata hutaki kunisikiliza kabisa. Sijui nimekosea nini. Unaelewa mtu kumbe anaenda mazoezi? Jamani, huyu ndo bonge la bwana. Nikikoa mimi ni pesa. Nikipumua mimi ni hela. Wewe. Siku nakwambia ni support, nifungulie hata biashara mume wangu. Mko na mawazo makubwa sana, mawazo ya kitoto. Unakuwa na mawazo 2000 3000. Mzigo wote wa kwake. Yes. Nimeshapiga picha, nimechukua picha nitakutumia hapo utaziona. Kitu gani unakosa hapa ndani? Vitu vyenyewe sio vya pesa nyingi sana, ni kama milioni tu. Hutaki ni fry.